Nadia Mukami, mbona unakaa umefurahia hivyo? Naona niko uko na furaha. Mapenzi matamu bana. Bas hapo, najua tunaongelea Aroboy. But then, let me ask you a question. Mbona unapenda Aroboy by the way? Anapenda vidogo dogo, mwenzako anavimumunya. Onye upole, tena si mwenye hasira. Yeah, I knew it. Na ndo maana mna stand out mkiwa hivyo wawili. Okay, Nadia Mukami, hii relationship yenu na Aroboy, kuna any challenges mmekuwa mkiface? Vingi tumepitia, matusi na wivu nimejionea. Ehe, watu wanawatusi wakisema nini? Hadharani wakasema najigamba. Ayo ni mbaya. Okay, na wewe umejaribu kuwajibu maybe? Nikavumilia. Ah, kumbe watu wako na roho. Roho mbaya. Okay, so do you want to mean ah watu bado wanangoja mwachane? Bado wanasubiri. Na inakaa watangoja sana kwa sababu niko sure hauna goals za kuachana na yeye ama kuondoka anytime soon, si ndio? Nishapata wakufa kuzikwa mwenzangu kwa kweli siondoki. That's so romantic bana. Inafaa mwanyamazishe na harusi kubwa. Harusi itafana wabambike wale. Au sio sasa? Okay. How can I help kwa hii harusi yenu? Tuzunguke mitaa tuwalike. Sure thing. Mimi nitawasaidia kualika watu. Tukitoka tu hapa lazima tuwakomeshe, si ndio? Niwakomeshe wasikie vibaya kola. Yes. Okay, sasa Nadia. Songs zako zimekuwa zikihit sana kwanza of late. What's the strategy? Sio juju ni maombi. Ni maombi. Yeah. Na nasikia umefanya ngoma na Rayvanny. Unasikia aje by the way? Nikwambie jinsi najisikia. And what if ukwe over excited alafu ukose hii collab, utadu? Nikikosa nitalia. Ah, but najua uwezi kosa. Okay, Nadia Mukami, thanks for coming to Udaku na Kauli episode 5. Next time you guys can just comment hapo chini mnataka nilete nani kwa Udaku na Kauli episode 5.